Madam ametufanyia mambo mingi sana. Umesikia kanisa alitusaidia kutujengea. Kwa hivyo hatukumchagua bure. Tulimchagua na tunaona matunda yake ambayo anatufanyia. Kidogo kidogo watu wa Oldonyiro wanasemanga viongozi wametusahau. Lakini viongozi hawajatusahau. Siku ya leo hata nyinyi mmesikia hawajatusahau. Kwa sababu kwa sasa Oldonyiro madam ameweza kuwapatia shilingi milioni 2 kama Oldonyiro ambaye sisi ni kati ya wards ambayo tunapata msaada kubwa sana kutoka kwa madam. Pia wanafunzi wetu wanapata basari. Wanafunzi wengi wamepata basari kupitia kwa ofisi ya madam. Hata kama ile kipato yeye anapata huko kwa serikali ni kidogo, lakini bado anatukumbuka sisi. Kwa sababu ile kipato anapata ni kidogo, si mingi, lakini anagawa, anahakikisha watoto wake wote ama watu wake wote walisaidika. Tunashukuru sana Mama County. Sasa nitaomba pasta kupatie kidogo anisikize. Aya. Sasa mimi niko na ombi kwa madam. Madam, vile father aliomba kanisa tujamaliza kwanza, nitaomba hata mimi hii kanisa utusaidie kumalizia. Ambaye ni kanisa yetu ambaye natushikilia hapo Oldonyiro. Na ombi langu lingine nitaomba kishie bwana His Excellency the Governor. Vijana wetu ambao wa ECD wamelia sana, miaka nyingi sana wakilia, wakiomba ajira ya ECD. Na hata mimi nikiwa ward admin, nilipewa hopes ya kwamba very soon, hawa vijana wataajiriwa. Very soon. So, ninaomba hii mwezi isishe, kama hawa vijana wajaweza kusaidiwa. Nitaomba ufikishie His Excellency the Governor, hawa vijana wanalia sana, tafadhali waweze kusaidika na kupata hii ajira ya ECD teachers. Kwa sababu hapa shule yetu mingi sana hawana walimu. Watoto wanakaa nyumbani, hakuna walimu wa ECD. So kuna shule mingi, sisi tuko na walimu kama 12 Oldonyiro mzima, na tuko na ECD ambayo inafika 43. Kwa hivyo tunaomba ufikishie His Excellency, at least hiyo atuharakishie kidogo. Baada ya sub county, bado pia mimi nasisitiza, baada ya sub county tunaomba hiyo sub county ikuwe operational very soon, kwa sababu itatusaidia kufungua mambo mingi sana. Semeji yangu kidogo tu, kidogo. Sitamaliza dakika 2 tena. Kwa hivyo, nitaomba pia sub county hiyo operation kwa haraka, at least iweze kufungua njia zingine hapa kwetu. Naona commissioner ananiharakisha sana, na nitaomba tu, kwa sababu najua kuna group zingine wako kwa process kusaidika Oldonyiro pia waweze kuwa ndani. Wale nasikia kuna wale wanalia, wanasema wajakumbukwa. Next time hawa watakumbukwa. Naomba sasa diwani waambie wakumbuke hawa. Na nafikisha shukrani zangu. Asanteni sana.